Kane katufa ma dawa nanyao. What is dawa nyonyo? What's dawa nyonyo? Baya ja Hausa. Baka gani ya ja kama nda suzo daga chamba. Don buru banka anka jiji kise kai Hausa. Katufa mishi nyawa. You pipi hung. You pipi hung. Umbaka ji maka ji. Nga uba wanda zi angsa mishi. Kachu katabu. Mehaka. Tabu katabu. Baka tuwa tuwa maka nyawa. Rende zaka sake tufa ma dawa. Koda uba wende ya gani. Ja eh. Eh? Me. What's going on here? My brother, who is this? Who are you? We are in Jembalism. How possible we hear this?